kugira umwanya wo kuberekana urukundo ugomba ruhuza wavita roha kwa mamu ukaba rwigica kwanza kinanza anachukua finishi anapoteza mpira pale ngoma pale 12 ya mamu ngoma pale Sadam Sadam anajaribu kwa map Sadam
Justin. Tia Cruz. Conga kichwa pale Adon. Anachukua pale Steve. Steve amani kwa amani. Amani kurudisha hapa kwa Egid, anapiga death pale lakini. Ya timu ya Afrika robao peki ya timu ya Bumamuru inazubaa, anaipita katikati na kugusa mpira kambani. Vitalo moja Bumamuru bila. Felicie,